Palalangat. Yes, sir. Nielezee kidogo jinsi unavyoweka sasa rekodi zako. Rekodi zangu. Ina description ya ng'ombe. Yes. Ng'ombe ni identification, tuseme identification tu ya ng'ombe. Alafu ya pili, ikiwa ng'ombe unauza, unaonyesha sababu ya kuuza. Alafu pale ndani pia unaonyesha details ya mama yake, dume ilikuwa gani, kama kunao. Tuseme rekodi ambayo ninaye hapa ni breeding, ndio ninaye kwa hapa. Na breeding record ambayo ninaye kwa hiyo ng'ombe ambayo tuliona pale. Naitwa Bilimeti ng'ombe. Yeah. Yani red header. Na nilitumia ndume sex. Na hii ndio code number, bull code number ya hiyo. Na ukiona kwa hii code, hii store, utaona namba hiyo. Na ilikuwa served tukiri tarehe 6/8. Kwa nitarajia izae tarehe 15. Mkini ilizaa tarehe 12. Na nika capture details ya vile njao ilikuwa pale Remax. Ilikuwa namna gani, yenye ilikuwa female heifer. Ilizaliwa ikiwa hali mzuri. Na ng'ombe ilikuwa naonekana pia ilikuwa mzuri. Na nilianza na kulisha pia ng'ombe huyo, amini hiyo ndama, na 2 liters of colostrum. First milk ile ndumazi ya kwanza ya ng'ombe. Pia nimeweka mambo ya control, disease control. Yeah. Kwa hii record. Kwa mfano, kuna mambo ya deworming, which I normally do every 3 months. So I also maintain the record here. The last time nilifanya nilikuwa 19th. It was about 2 weeks ago. 2 weeks ago. Is it 2 weeks? 19th. Today is 20th. It's about that. Leoni 26th. Around 9 days, maybe. Yeah, about a week ago. Nilideworm, and then nikaonyesha the next date of deworming. Hiyo ni sawa. Alafu, sija maintain record ya spraying, but I normally spray. Okay, hiyo record sijaonyesha hapa. I spray every 2 weeks. Ng'ombe wote. Sawa sawa bana, nimeona umefanya kazi mzuri sana. Ukiangalia record zako vile umeweka, ziko na information ambayo tulikuwa tunasema ni ya muhimu sana kwa mkulima. Kwa sababu katika ufugaji, ufugaji ule tunasema ufugaji wa biashara. Ukifuga ng'ombe kama biashara. Mambo ya kuweka rekodi ni muhimu sana. Rekodi inakupa kumbukumbu ya matukio yote yale yanaendelea pale kwa shamba. Na ukishaweka rekodi ya matukio yote kwa shamba, inakupatia ruhusa ya pia kuweza kuplan kwa na mpangilio. Kutokana na hayo matukio, utaweza kupanga za jinsi utakavyoendeleza kazi yako hiyo. Alafu umuhimu wa tatu wa kuwa na hizi rekodi, inakusaidia wakati unataka wakati unataka kutafuta msaada, mkopo mahali. Sana sana wale wahifadhi wao wanaangalia, je, huyu mkulima ana uwezo wa kuweka rekodi. So ukiwa na rekodi zako zimehifadhiwa vizuri hivyo, utapata kwamba inakuwa ni rahisi sana kupata huo msaada. Na kila rekodi ina muhimu wake. Kama ile tumesema ile ya breeding. Tumesema ukiweka hiyo rekodi vizuri, utazuia mambo ile tunasema inbreeding. Ndio unakuwa na breed vizuri. Hii ya health record vile nimeona umeweka pale kwa hiyo rekodi, itakuzuia kujua ni magonjwa gani yanatukia pale kwa shamba. Sasa unakuwa na uwezo wa kupanga jinsi ya kuzuia hayo magonjwa. Na pia nimefurahia sana kwamba nimeona kwa hii record ya health umeweka hata gharama ile uliyotumia kutibu. Hiyo gharama itakusaidia mwisho wa mwezi unapotaka sasa kujua kama mwezi huo umekuwa na faida ama umetengeneza hasara, utatumia sasa hiyo rekodi. Ndio maana tunasema ni vizuri sana kuwa unanakili kila kitu ambacho kinaendelea kwa shamba lako. So nimeshukuru sana kwa ile juhudi ambayo umefanya. Tumeona hapa kwamba uko na hiyo breeding record, uko na health record, uko na record ya production utaanza kufanya.
na hata mbinu unayotumia ni mzuri sana. Mbinu ya kuweka record, kuhifadhi record zako kwenye teknolojia kama hii computer. Ulianza ikiwa na file. File ina madhara yake. Ni vizuri kuwa nayo, lakini wakati mwingine unaweza kupoteza. Lakini kama umehifadhi kwa hiyo kompyuta hivyo, inakuwa rahisi kuhifadhi pale hivi, kila wakati unapokuja kazi inakuwa hata ni rahisi. So umechanganya mbinu zote. Umechanganya mbinu ambayo tunasema ni ile ya kuandika analog ya mkono. Digital. Alafu umeenda pia digital. Hiyo pia ni mbinu iliyo bora. Sasa kuna rekode aina moja ambayo naona haukuweka pale. Tulikuwa tumeizungumzia pale awali. Kuna rekodi ile inaitwa registration. Ya registration ya ng'ombe. Okay. Na registration ya ng'ombe tunaifanya kutumia hii form. Vile nilikuwa nimekueleza, inspector anapokuja kwa shamba lako, anachunguza wale ng'ombe, alafu anajaza hii form. We pia unajaza. Unapojaza sasa, we unakuwa breeder. Hii form itakapotumwa kwa Kenya Stud Book, Kenya Stud Book wataregister ng'ombe wako, alafu utatumiwa certificate of registration. So kila ng'ombe wako pia atakuwa na certificate of registration. So kila wakati ndama wako anapozaliwa, pia unamuregister. Hivyo ndivyo utatumia hiyo rekodi ku upgrade ng'ombe wako. Ndio tulikuwa tumesema kuanzia foundation, waende intermediate, waende appendix, mwishowe ukuwe na pedigree. Wale ng'ombe sasa wa grade ya juu. So hii utaanza, utafanya mpango so that pia uanze ku register kila ng'ombe ambayo uko nayo kwa shamba yako, akuwe na pia certificate yake. Naona hiyo ya production ndio haikuwa na information. Sasa itakuwa ni vizuri uanze kila siku unapokamua maziwa, ujue maziwa kiasi gani imebaki kwa boma. Na ile inabaki kwa boma, unachanganya ile ambayo mmetumia kwa kuku, kwa kukunywa, na hata ile ya ndama. Okay. Hiyo imebaki. Alafu gani imeenda kwa kuuza kila asubuhi, kila jioni. Naona bila umeanza sapo ni vizuri uendelee kujaza hiyo information yote, alafu uweke sasa pamoja na hii ya registration. Basi sasa kazi ya kumanage ya ufugaji wako itakuwa iko shwari. So sio kama kuna changamoto zozote unazo kumbana nazo unapodeal na mambo haya ya rekodi? Not really. Sione kama kuna shida. Initially sikuwa naelewa hiyo form, lakini hii form kuna mambo ambayo sikuwa naelewa. Hapo hii tag number naelewa, DM sikuwa naelewa ni nini. Alafu Isaya sijui ni gani, Isaya tena pande hii sijui ni nini. Kwa nachanganyisha kidogo. Lakini Sasa umeelewa. Okay. Lingana na hii cow card. Hapo mahali penye wamesema dam. Hiyo inamaanisha mama. Dam. Okay. Mama sasa wa huyo ng'ombe. Ya ng'ombe mwenyewe. Mama yake anaitwa nani? Alafu hapa chini hiyo Isaya, baba yake naye anaitwa nani? Okay. Jina. Jina na namba yake. Okay. Alafu huku sasa uanga ni babu na nyanya. Hii ni hawa sasa ni wazazi wa huyu. Pande hii. Wazazi wa mama na hawa ni wazazi wa baba. So ndio nikwambia inakupatia rekodi ya uzao wa ile ng'ombe. Hiyo ina avoid, hiyo tunasema inbreeding. Sasa umeelewa hapo? Okay. So ukishapata, ukikuwa na hii ya registration, inakuwa rahisi sana kujaza hiyo information pale. So ni vizuri uanze na hii, alafu itakupatia hiyo information. Ndanza. Okay. In fact, kama ungekuwa na form hata sign ningejaza tu. Sawa. Yeah, asante.
Nashukuru sana. Kuna swali lingine? Sio sana, si sasa kwa sasa hivi. Mm-hmm. Kwa records naona upande wangu ndio ulikuwa nimelegea kidogo. Mm-hmm. Kile nitafanya bidii. Okay. Niweze ku catch up. Maintain records. Sawa sana. Nashukuru sana kwa hiyo bidii yako. Tungependa wakulima wengi wa huo kielelezo kwa wakulima wengi. Yeah. Ili wazidi kuweka rekodi zao. Okay. Ndio kazi ya kumanage ufugaji wa ng'ombe maziwa. Mm-hmm. Ikuwe ni rahisi. Mm-hmm. Nashukuru sana kwa muda wako na kutakia mema. Asante. Zidi kutia bidii katika hiyo kazi ambayo unafanya. Mm-hmm. Ili tuweze kuendeleza ufugaji katika kaunti yetu. Nashukuru sana hata mimi. Yeah. Nashukuru sana kwa muda wako ambao tumekuwa katika shamba lako. Yale yote ambayo tumejifunza ni ya muhimu sana. Ninakusihi sana ya kwamba uweze kuendelea kufanya kazi na kuweka hizo rekodi ili ziweze kukusaidia katika kuendeleza kazi ya ukulima. Na kama idara ya ustawishaji wa mifugo, tutazidi kushirikiana na wewe ili tuweze kuelimisha wakulima wote katika kaunti yetu waendeleze mambo ya ufugaji. Asante sana. Nashukuru sana. Karibu. Asante sana. Sawa. Thank you. Kwaheri. Tuonane. Thank you.